ya hija ilokamilia, ilo mabururi sawia, janna ndio wake ujira. Labbaik Allahumma Allahumma labbaik, jainaka Allahumma fi baytika al-atiq. Labbaik Allahumma Allahumma labbaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika dakika 15 nzuri hija yetu. Mimi naitwa Ayubu Mgema. Kama ilivyokuwa ada, tunaendelea kutazama Eid al-Adha. Tunaendelea kutazama msimu mzima wa sikukuu huu ya kuchinja. Wewe kwa upande wako umejiandaje? Na katika ibada hii kuna watu muhimu sana, wauzaji wa wanyama, hususan mbuzi ndiye ambaye mnyama ambaye anachinjwa sana katika sikukuu ya Eid al-Adha. Tupo maeneo ya Vingunguti, sehemu ambayo mbuzi wanapatikana kwa wingi mno, na tutakwenda kuzungumza na wauzaji, bei zikoje. We mkazi wa Dar es Salaam unaweza kusogea maeneo haya pia kwa ajili ya kupata ibada hiyo. Mimi naitwa Ayubu Mgema, tafadhali karibu. Na kama unavyoona hapa, wauzaji tayari wakiwa wamekaa kwa kutosha hapa kuhakikisha kuwa wanakuuzia wewe ambaye unakwenda kuifanya ibada hiyo. Tutakwenda kuzungumza nao, na kama unavyoona mbuzi wapo wa kutosha na wameshiba kweli kweli. Hakika hawa ni watu muhimu ambao wanatuhakikishia sisi ibada yetu inakwenda kuwa vizuri. Tutakwenda kupiga story hapa bwana. Hawapigi vichwa useme hivyo, unasogea unashangaa unapigwa kichwa. Hamna, wapigi vichwa. Kaka wewe wanakuita nani hapa almaarufu? Mimi naitwa Nuruddin. Nuruddin. Mashallah, una jina zuri. Unamjua sahibu wako anaitwa Nuruddin Kishki? Naam, rafiki yangu sana. Unampenda? Nampenda. Alhamdulillah. Bwana, mbuzi ni miongoni mwa wanyama ambao wanachinjwa sana katika sikukuu ya kuchinja. Kakaangu Nuruddin, wewe unajisikia fahari gani kuwa mmoja kati ya watu ambao unawezesha watu kufanya ibada hiyo? Najisikia raha sana kwa sababu hii ibada ya kuchinja kwa mwezi huo ina maana kila Muislamu anahitaji achinje. Aliyo na uwezo na asio na uwezo. Na wewe unakuwa ni miongoni mwa watu hao. Na mimi nikiwa miongoni mwa watu wao wa kuchinja. Kwa mbali ya biashara, lakini pia una faida ambayo kwa Mwenyezi Mungu anakulipa. Na Mwenyezi Mungu anasema kila nyoya moja la mnyama lina thawabu 100. Kaka wewe ukiuza kwa siku 100 una thawabu gani? Nitakuwa na thawabu trilioni. Lakini wafanya biashara wengi kakaangu Nuruddin hawaifanyi kama sehemu ya ibada. Anaweza kaja mtu amepungukiwa na 5,000 tu, lakini asipate ushirikiano. Wewe hii kwako imekaje? Unajua kila mmoja anakuwa na nafsi yake. Unajua zile zinakuwa ni nafsi. Kwa mfano mtu anakuja anakulilia, bwana mimi nina hakika ya mtoto, nina shilingi 100,000 hii hapa na 20,000. Naomba unipe mbuzi. Wewe mbuzi ukiangalia umemnunua labda kwa thamani hiyo hiyo ya 120,000 mpaka anafika hapa. Inabidi umpe tu, kama ni faida utapata kwa nyingine. Kwa mimi lakini siwezi kumsimuzia mwenzangu kwa sababu huwezi kujua hizi nafsi zetu, kila mmoja ana nafsi yake. Sawa. Mbuzi kwa sasa hivi hapa, haya masiku kadhaa kabla ya sikukuu kuingia, mtu akija hapa anapata mbuzi mkubwa labda ambaye ameshiba kwa bei gani? Kwa kipindi cha kawaida unapata tu mbuzi mkubwa alioshiba. Kwa mfano kama huyu aliolala huyu. Umeona huyo mbuzi kweli? Kwa sasa hivi unampata kwa 250. Kwa sasa hivi? Sasa hivi. Huyu ni mkubwa zaidi, yani ule mbuzi grade 1 ndio hizo hapa. Na sasa mbuzi kama yule, tusogee hapa kidogo. Tugeuke huko atupate. Mbuzi kama huyu ikiwa kama kesho Eid. Yaani leo kuamkia kesho watu wanachinja, wanampata kwa bei gani? Kwa mbuzi kama huyu, sababu huyu mbuzi kwanza mwenyewe peke yake anakamata kilo 25. Kilo 25? Huyu mbuzi huyu hapa. Kwa hiyo kwenye Eid huyu hapa mbuzi ukiuzwa 300,000 usije ukashangaa. Saizi kama hii lakini. Sababu hii mbuzi yenyewe peke yake ukichinja inatoa kilo 25. Kwa maana yake tu kama mtu sasa hivi ni shilingi 15,000 kwa kilo moja ya mbuzi. Kapale Kariakoo 15,000. Kwa maana yake kama unamuhusia yule ambaye ana ndoto ya kuchinja, muda wa kununua ni huu, ili amchukue amlishe. Kama mtu ana nafasi ya kuhifadhi alau hata kwa mwezi mmoja waje mbele, awe anachunga pale kwake, aje awachukue kwa kipindi kama hichi baadaye. Na hawa mnavyowachunga, wewe Nuruddin ni Muislamu, na hii sisi Waislamu kuchinja ni ibada. Hawa mbuzi mnavyowachinja mnazingatia labda afya na yale masharti kuhakikisha kama Muislamu akichinja mbuzi basi anachinja aliyakuwa ibada yake imekamilika? Sisi kawaida kwanza wenyewe tulivyo tunajuana. Wewe ukiitwa Joseph huwezi kwenda kumchinjia mtu japokuwa wewe hakujui, ila sisi tunakujua huwezi kwenda kumchinjia huyo. Tutakwambia wewe labda huyu mwenyewe achinje, wewe uchune. Kwa sababu sisi tunakujua mgogo unaitwa labda Joseph au Paulo au Dios au nani au nani. Sasa tukuache vipi ukamchinjie Muislamu? Tutamwambia yule mwenye mbuzi, mbuzi ukifika chinja mwenyewe, huyu atachuna. Asante sana. La mwisho, labda mtu akitaka kupata mbuzi maeneo haya
Ni eneo gani hili, linaitwaje? Yaani litaja physical ili mtu akija muulizie Nurdin. Hapa ni Vingunguti, chini ya daraja la Vingunguti. Mtazamaji, daraja ni hilo, utaonyeshwa hapo na Shamsi Nyamoga atakuonyesha daraja. Ni chini ya daraja la Vingunguti. Ukishapanda kule kutoka Nyerere Road, ukishateremka daraja la Vingunguti ni chini ya daraja la Vingunguti. Akifika hapa nimeona kuna mapokezi mazuri. Unaona jamaa wote wamekuja hapa wamepokelewa na wote wanahudumiwa hao. Wengine wanachinjiwa, wengine wanafanyaje hivyo. Okay. Unaona kama anamminya anamfanyaje? Naona anamshika shingo, anamshika miguu. Hiyo lazima mkamue kwa sababu ya kumkagua mafuta. Unajua kuna mwingineo ukija tu utapewa mbuzi tu mbuzi. Lakini kuna mwingine anataka mbuzi mwenye mafuta. Kwa ile kumminya unajuaje? Unajua kitu kilichonenepa unakijua. Bwana hapo ukija kwana unahitaji elimu. Ukikurupuka tu umeumia. Nurdin, nitarudi kwako. Ngoja nisogee kwa washikaji hapa. Ngoja nisogee. Bwana kwema. Safi, vipi? Vipi mzee? Kwema. Kwema, mimi nimejisikia nikusalimia. Habari yako? Safi. Hapa naona kikao kinachoendelea ni kuhusiana na mjadala ya mbuzi. Jadiliana mambo yetu ya biashara. Wewe hapo unafahamika maarufu kwa jina gani? Yakobo. Bei ya mbuzi ikoje sasa hivi na kipindi? Unajua kuna siku ile ya Waislamu inakuja ya kuchinja. Kipindi chenu kile ambacho ukija unataja bei mara moja alafu rudi tena. Sasa hivi bei ya mbuzi ikoje kwa hapa Vingunguti sokoni? Bei ni ya kawaida bado. Kwako wewe nikitaka mnyama aliyoshiba kilo kama 25 unapata kwa bei gani? Na kuna watu wapo huko wanatazama hivi sasa wanataka aje andaje. Zipo mbuzi za kilo unazoongea wewe, zipo za 250. Zipo mbuzi mpaka za 150, inategemea na kila mtu mahitaji yake. Hapa ni Vingunguti darajani chini. Kwa hiyo wakija ukimuulizia bwana Yakobo watapata mbuzi. Maana zinatofautiana bei kulingana na kila mtu na mahitaji yake. Hazina bei moja. Kaka na wewe vipi? Asante. Ramso aka bwana, jina lako kamili nani? Kuna hamna mtu? Ramadhani Jeremia. Hebu geuka hivi jamaa, anasema nataka kuone kidogo na jezi yako ya Arsenal. Watu wa Arsenal wanavurugu sana siku hizi. Bwana Ramadhani, habari ya mbuzi kwa hapa Vingunguti imekaaje kwa sasa hivi? Soko liko vipi? Habari ya soko la hapa kwa sasa hivi kwa kweli liko neutral sana, liko soma, liko juu sana au liko chini sana. Mbuzi wananunulika, wanazungumzika. Kwa kweli bei ya kawaida sana. Huwezi kununua iko juu wala nini. Wewe Ramadhani ni Muislamu mwenzangu. Tuna masiku kadhaa kuelekea katika sikukuu. Unafanyaje kuhakikisha pamoja na biashara unaoifanya lakini wewe ni sababu ya watu kufanya ibada ya kuchinja? Kitu gani wewe, jitihada gani unazifanya? Unajua bwana mtangazaji, mimi ni mfanyabiashara, natoa Morogoro hawa mbuzi. Kwa mfano nimefika leo alfajiri ndio nauza hawa mbuzi kama unavyoona. Mimi nachoangalia nipate chochote, nipate maslahi. Umeona? Kwa kweli mimi nachoangalia ni kupata chochote kutoka nilikonunulia mpaka. Wewe ibada? Hapana, biashara kwanza. Mimi naangalia kwanza riziki. Lakini tutaulizwa, biashara ipo, fedha zipo, lakini kuna Mungu ambaye ametuumba. Kuna wakati sikatai na hilo kaka, sikatai kabisa, ila mimi hapa nipo kibiashara kwanza. Kwa hiyo mtu akija hapa Muislamu amepungukiwa na 5000 wewe kwako utomtazama kwa sababu biashara. Tunazungumza. Inazungumzika. Sawa, wewe mwenyewe ushawahi kuchinja mbuzi kwa ajili ya ibada? Wewe ni muuzaji. Usichinje sasa hivi, inawezekana unawachinja sana kwa sababu unawauza. Kile sikukuu ya kuchinja wewe kama wewe ushawahi kufanya hivyo kwamba nachinja kwa ajili ya ibada? Ndio huwa nafanya katika familia yangu. Unachinjaga mbuzi au unaenda mbali zaidi unachinja na ng'ombe? Beberu nachagua kwa ajili ya familia, nachinja beberu. Nachinja. Kwa leo umeingia kutoka Morogoro? Nimefika alfajiri hapa. Haya, bei iliyosimama sasa hivi ni bei gani? Bei ni kulingana na mbuzi. Kwa mfano mbuzi kama hawa mkubwa kama ile 150,000, 160,000. Mbuzi ama beberu kama kawaida 140,000. Bei zipo kama yule. Bei ikifika kama huyu beberu kwenye 200,000 unaweza kuuza. Ambao sasa huyo ikifika kile kipindi cha sikukuu yule anaongezeka kulingana na uhitaji. Anaweza kafika kwa bei gani kwa kipindi cha mbele? 250 kabisa, yani bila kusikilizwa yani huyo. Sawa, Waislamu wao wakitaka kuchinja, sasa hili swali nakupa la kuchangamsha akili kidogo. Mbuzi wa ibada kwa Waislamu ana masharti yake. Unajua masharti ya mbuzi ili mimi unuuzie mbuzi nikafanya ibada ya kuchinja? Unajua masharti yake mbuzi anatakiwa aweje? Nimekuwa nikiona wanunuzi wengi wanapendelea mbuzi madume sana. Wanaona mbuzi dume wanaenda sana kwa nadhani kwa lengo hili la sikukuu. Kwa yale masharti mengine wewe huyajui? Mengine huko mimi. Bwana Ramadhani. Naam kaka. Sawa, muhimu lakini na hayo pale uweze kuyajua. Jitahidi. Haya, mtazamaji wa Africa TV, kama unavyoona hapa kuna mbuzi na mwamba huyu anakuambia yeye ametoka
Morogoro leo, na bei kwa sasa hivi kwa wewe unatazama unaweza ukakimbia ukanunua. Bei lake sio kubwa sana, ni wa kawaida kwa sasa hivi, lakini ikifika ile siku yenyewe mahususan kabisa, basi bei yake haiwezi kushikika. Bwana, mambo vipi? Poa, kheri. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Geuka hivi kidogo tuzungumze. Kidogo, dakika moja tu. Dakika moja. Geuka hivi dakika moja. Unaitwa nani? Naitwa Fikiri Shabani. Fikiri. Muislamu mwenzangu wewe. Wewe ni mfanya biashara? Bwana, mimi ni mfanya biashara, lakini hasa sipo upande huu, nipo upande mwingine chini. Mbuzi lakini. Masharti ya Muislamu akitaka kuja kununua kwako mbuzi, anataka mbuzi anayechinjwa, unajua masharti yake? Mbuzi anachinjwa katika ile ibada. Achana sasa hivi. Ili ibada ikamilike ya Muislamu anayechinja. Hentaje? Lazima kwanza mbuzi unapochinja umuelekezee kibla. Cha kwanza useme bismillah, Allahu akbar. Hayo ni masharti ya kuchinja. Nataka mbuzi mwenyewe anaochinjwa. Ndama kwa mfano mtoto kikiwa kidogo unaruhusiwa kumuuzia mtu kwa ajili ya kuchinja? Ni ruksa, kwa sababu wengine Waarabu wanapenda mbuzi wateke, mwingine hamuhitaji mbuzi ambaye alokoma. Kwa hiyo ni tofauti jinsi na. Na ikitokea mbuzi ana ulemavu wa mguu, yani kaumia, huyu anaruhusiwa kuuzwa kwa ajili ya ibada ya kuchinjwa katika iswi hiyo? Sasa kama ni mbuzi wa hakika iswi. Mbuzi anaiswi sasa anatakiwa weje? Nitajie physically ya mbuzi ambaye anatakiwa auze. Ambaye mbuzi ambaye anatakiwa kwamba kwenye masuala ya dini kama kuchinjwa, kama hakika ama kula, anatakiwa atimie kila kitu, kama miguu iwe asichechemee, jicho lisiwe chongo. Umeona bwana, kila kitu awe 1 feet. Bwana, umetisha sana. Shamsi, nipe ngoja nikupe kofia. Umetisha, umenijibia maswali. Naomba kofia moja hapo. Umenijibia maswali yangu vizuri sana. Wito wako kwa Waislamu kabla ya masiku haya, maana kishafika mbele bei inaongezeka. Tuna mwezi mmoja. Allah akifanya pesa inategemea na bei. Na hizo kwa kuchinja. Watu wakishaenda Maka wakirudi ina mwezi mmoja. Kwa hiyo watu kama mtu kaenda kuiji Maka karudi. Kwa hiyo mradi mtu katiania, ukimwambia mbuzi atakuwa sio Waislamu tuna nguvu. Piga hiyo mwanangu, umenijibu maswali yangu vizuri. Hata kumwambia bwana mbuzi mkubwa nataka 250,000, 200,000, kuna mbuzi 280,000, anatoa kwa sababu ana kashati ya nia ya kuchinja. Alafu Waislamu sio wanyonge. Hatuna unyonge. Haina noma, ipige kabisa, hebu ivae. Sana hii hapa Pasaka, kwa sababu Pasaka ambayo siku kuu moja ambayo imepoza. Ipige, wewe utapata. Uipige kabisa. Hebu ipige hiyo kwanza, ivae. Asante. Kutokana na mazingira ambayo kutokana na mazingira ambayo yamepoa. Sasa najua sikukuu yetu ya kuchinja hii ile ni kubwa. Bwana, mimi nikushukuru wahi. Allah afanye pesa. Kwa sote, Allahumma amin. Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo tumekuonyesha soko ambavyo lilivyo hivi sasa. Wewe ukitaka mbuzi, njoo chini ya daraja hapa Vingunguti. Utapokelewa vizuri, unapokelewa kuanzia kule unashuka mpaka unachagua mbuzi unayemtaka wewe. Endelea kutazama Africa TV. Mimi naitwa Ibu Mgema na hii ni hija yetu. Mpaka wakati mwingine tutaonana. Ya hija ilokamilia, ilo mabururi sawia, janna ndio wake ujira. Labbaik Allahumma, Allahumma labbaik, jainaka Allahumma fi baytika al-atiq. Labbaik Allahumma, Allahumma labbaik.